Bili mwambia huyu. Nilimwambia mshikaji kapigwa chini. Wana kusikia. Wana kusikia. Mimi nilimwambia mshikaji wako hawezi kunumdae. Ndio hapo. Mshikaji anajua nini? Huwa bwana. Huwa hawezi kunumdae kwa sababu angalia mtu mwenye kagwa haendi. Sio hapo. Yaani yupo yupo. Hawezi. Unajua nini? Mimi kitu cha kwa mimi nakishangaa eti mshikaji sio najua mapenzi sio la vaa. Hapo mmoja wapi mshikaji wangu? Wewe demo yule demo cheke. Wewe mlembo. Iteni sudi lako hilo. Oye. Kaosheni basi. Oya. Subiri basi. Wewe si huyo rafiki. Wewe ni wewe kitu gani hivi? Njoo bana. Sasa unaenda wapi? Wewe unahitaji kuku unaenda wapi? Unaanguka pigo na yeye. Yaani wanaume wazima mmekaa mnaita tu nyewe. Eh, ishi hapo hapo pimbi. Wewe ukutaki jioni nayo kazi ofisi. Wewe unanisikiliza mimi unasikiliza. Njoo kwanza na wewe maana sio uyoni njoo. Eti hamna kazi za kufanya? Nenda basi uko tunakutania ukitembea mifupa inalia kokokokokokoko mwenyewe unanenda zako huko. Kuka kijiweni nayo kazi usizalau. Dude liwe dude kitu mifupa unatembea ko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 k
kama vile unaona yule sasa kumpiga sio issue jamaa simama atakumkazia mbona kalegeza anaanza kumtoa boya boya sio bwana msikia hapo sio boya sema wewe nini analipizia kwa sababu wewe swala lako ile hapo acha mimi sio boya ungenikuta boya anaelea kwenye maji sawa ila kiukweli udemo huko. Wewe huyo ajue chochote kile holi tuliletea siku zile pale nani umebeba kuja kuja wa kweli kuja pale takataka kabisa dude gani siju umeona modo bwana linipa cha juu cha kuzunguja kote kule unaona sana gazi surprise ah wewe surprise ya nini wewe wewe Farid tu hapo kaji wewe ngoja kwanza sisi wewe bwana wewe dada au kwa yule na yule kaji. Je, kuna mtu au watu ambao wanakukera mpaka na ujiuliza nifanyeje? Basi hofu ondoa, maana vunja kero ipo kwa ajili yako. Tuma ujumbe katika namba ifuatayo. Na kazi tuachie sisi. Vunja kero, kero zako kwisha. Imekubamba,
leo imembamba kijana mwingine anaitwa Abdul. Abdul yeye ni mjasiriamali. Kazi yake kuuza na kukodisha video. Lakini mbona vibali vingine vinaonekana havipo? Na kama kawaida ya serikali, lazima mkaguzi apite duka hadi duka kuangalia jamaa anafanya biashara halali ama vipi? Maki watoto wadogo wanaangalia video zake. Je, kuna utaratibu wote? Na anayewakilisha serikali kwa siku ya leo ni huyu huyo mzee wetu. Tumwite mzee Mnoko. Na hatakuwa peke yake, bali mzee wetu mzee Mnoko atakuwa yuko na waandishi wa habari. Wapate kuwa naye hatua hadi hatua katika kujua kwamba anaendesha biashara halali au la. Na kazi ilikwenda hivi. Wewe ndio mhusika wa kwenye hiyo video show. Una kibali? Sasa unaonyesha watu gani? Wewe unaajiriwa. Wewe unaajiriwa. Sasa umeajiriwa. Yeye mwenyewe yuko mwenyewe. Yeye katoka. Sasa umeajiriwa sawa, lakini tunafahamu sheria kwamba unatakiwa unapofanya kuchoka mezi kuna uwe na kibali. Una kibali? Yeye mwenyewe. Leseni biashara lazima inakaa dukani bwana. Wewe wapi na wapi bwana? Yeye mwenyewe ndio wewe. Unaona picha inaonyeshwa kule? Ile picha inafaa watu wote, wadogo na wakubwa. Umesikia habari ya mitihani ya form 4 iliyotokea juzi? Juzi hujasikia matokeo? Kwamba watu wamechora sijui vitu gani, bongo flavor kwenye nani? Nyinyi bado mnaonyesha kila mtaa picha ambazo hazina nani? Hazina kibali. Pale nimekuta kuna vitoto vidogo kama hivi. Imemtoka watu wazima. Sehemu zote mwilini. Ni X, na kuna A ambao ni watu wazima. Dax kuna U ambao ni universal. Wanaangalia watoto na wadogo vile vile. Alafu kuna zile X ambazo wanaangalia watu wazima peke yao. Sasa wewe pale unaonyesha aina gani ya picha? Ya Kihindi. Ya Kihindi haina filamu ya Kihindi iko taka kuona Deepak Chopra, taka kuona Amitabh Bachchan, kila kitu barwache. Nimecha. Nikikuchukua nikienda na wewe, una ubaya? Unakosa, unakosa. Ehe. Sasa. Amesikia tu kwenda kituoni. Jashi kamtoka zaidi. Wewe unapokea pesa nani? Sio wewe? Eh. Hapa angalia umetandaza picha hizo ukiunauza. Kwanza hapa pana kibali. Unajua ndio unapoteza watoto alafu hawana muda wa kutoka nyumbani kusoma, hawafanyi vitu vingine, ndio maana kufika kufanya mitihani hawajui kuandika, hawajui kusoma, wanachora wanaita nini mazombi, wanachora sijui nani wewe. Ndio maana watoto wetu wanafeli. Sasa tukienda na wewe kuna ubaya. Unaangalia kina zombi kwenye TV. Nisema makosa mwenyewe. Una makosa lakini zinaonea simamia. Boss imebidi aingie mwenyewe. Nadhani hii ni rahisi. Hii ni rahisi sana. Mwenyewe. Tuna pamoja sasa hivi. Kituo cha karibu, ndio mdhamini wako, kabidhi duka hapa. Abdul hana la kusema. Mimi napo kwenda. Eh? Mpaka nyumbani. Nimwambia sasa hivi kulikoni ni nyumbani. Yeye mwenyewe anahifadhi nyumbani kule. Naona tunaleta utani kidogo kwenye biashara. Biashara ni nyumbani, mbali kwa nyumbani. Hata fotokopi hamna. Hamna. Haya ni hivi. Hii kazi ni rahisi. Kwa hiyo TV sana wewe. Kwa nani TV? Unafahamu Vuvuzela comedy show? Vuvuzela comedy show unaifahamu? Unaifahamu? Toa sauti nimekubamba. Hapo ndio anashtukia eti. Na hiyo ndio imekubamba. Na huyu ndio bwana Abdul. Mapiga moyo yakoendaje kaka? Anaambia. Hakuna kucheza bwana, hii ndio imekubamba. Lakini kama ilivyo ada, ukiona umeshabambwa, ukiona mambo yameshakuzidi, lazima ukiri mwenyewe kwa mdomo wako na kusema nimenibamba. Usije ukamcheka mwenzio, maana hata wewe unaweza kubambwa. Lakini kama una mtu ambaye unapenda kumbamba, basi wasiliana nasi kupitia namba ifuatayo. Na kazi tuachie sisi. Imekubamba wewe.